Tuamini na tuombe. Ee Bwana, Mungu wa utukufu, tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu asubuhi ya leo umetupa nafasi tukasongee mbele zako Bwana katika sifa na maabudu katika roho wako katika jina la Yesu. Ulisema unatafuta watakao kuabudu katika roho na katika kweli, na tumefika mbele zako Bwana, tunanyenyekea na kushuka kwa sababu maovu yetu ni mengi Baba na makosa yetu ni mengi. Bali wewe Bwana umesema utatusamehe dhambi zetu, ni kwa sababu tumekuamini na tumefuata njia yako Mfalme. Tuomba leo tutakase kwa damu ya Yesu, hata tunapotoa ibada tukakubalike mbele zako. Asante Yesu kwa sababu nafasi Bwana umetupatia ili tukajitakase mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, basi tunaomba damu ya Yesu leo isafishe mioyo yetu Bwana. Damu ya Yesu Kristo ikatuondolee kila uovu. Maana Bwana ulisema pale msalabani yote imeisha. Hatuko tena chini ya laana wala dhambi katika jina la Yesu. Basi tukuomba leo anzia nasi Bwana katika maabudu, katika sifa, hata kusikia neno lako maisha yetu yapone kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ninakuomba Bwana, fungua masikio yetu Baba, hata macho yetu ya rohoni tukapate kuona, na Bwana wa majeshi tukapate kusikia na kutenda mapenzi yako. Bariki yoyote atakaye kuwa katika ibada hii na ibada zinginezo. Baba, tumekutangulisha mbele ukatende mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. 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 Nisafishe, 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 nisafishe.
Mungu wa salama nisafishe, niongoze. Mungu wa Elia,
ijulikane katika meza wako Bwana. Na ijulikane Jehova wewe ni Mungu. Unadhibitisha mausia yako Bwana. Bwana sauti yako ni kama radi. Sauti yako Baba inapasua milima. Sauti yako inatetemesha miamba. Sauti yako Baba ni yenye mamlaka Jehova. Mara umesema ya sauti ya sima. Kwa kabila la Yuda liko kati kati yetu. In the name of Jesus. Basi umetuambia Bwana. Ya kwamba wewe ni uliye shida imani wewe. Ni jambo gani Baba linashindikana kwako? Kupata nafasi ambayo umeipata inakubidi umwambie Bwana ni asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka tuchukue dakika moja tu ombea katika Kenya hii. Kuna watu wanauliza opportunity kama hii wajapata. Nataka tu dakika moja abia Mungu, tunaomba afungue milango kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu mahali walipo, wakapate mahali wanapata kuabudu Bwana, wakaregelewe na nafasi ya kutumikia Baba katika jina la Yesu. Wewe mwaminifu na wa haki, unatenda mema, unathibitisha mauzi yako. Ninalibariki jina lako na kuinua Jehova kwa sababu ya mema uliyoyafanya. Baba, tunaombea ndugu zetu na dada zetu mahali walipo Bwana, wakapate kibali ya kwamba wakapate kuabudu Bwana katika roho na ukweli, maana umesema wakati unafika na wakati ndio sasa. Wale wakuabudio Bwana watawabudu katika roho na ukweli, nao ndio Bwana unaowatafuta wale wakasao kuabudu. Na leo katika jina la Yesu tunakuabudu na kuinua sasa, tunakuinamia na kuheshimu kwa sababu unatenda mema, kwa sababu unathibitisha mauzuri. Asante Bwana Yesu. Huku katiti ya Kenya Baba, hata hii pigo ambalo linaitwa COVID-19, tunaomba Bwana ukalitatue, maana limeshinda wenye mamlaka, limeshinda wasomi, limeshinda madaktari, limeshinda waprofesa. Bwana tunaomba kwa jina la Yesu, ili jambo Bwana wewe ukatushindania katika jina la Yesu tukufu. Naomba na hata na kila moja akaseme amina. Amen. Nasema kila moja akaseme amina. Amen. Kaketi chini katika uwepo wa Bwana. Kuna ujumbe Bwana Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kuna ujumbe ambao Bwana anataka kufikia maisha yako, akayaponye, akayabadilishe, akayainue na akapate kuyapeleka hatua ambayo Bwana Mungu anataka upige hiyo hatua. Kwa hivyo ni nafasi hii mpendwa, ukapate kuchukua daftari yako na Biblia, tunapoingia katika kulisoma lile neno, na Bwana Mungu ataenda kutuponya. Wapendwa, wakati umefika, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Amen. Bali akisitashita, moyo wa Mungu hauna furaha naye. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba atumo miongoni mwa wale wanasitashita wanaangamia, bali tuko miongoni mwa wale wanainua imani wanapata kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ndio huu watu wa Mungu, tukapate kuinua imani. Imani katika Yesu aliyetuita. Imani katika Mungu aliyetuumba. Hakuna hali inaanguka maishani ambayo ni tofauti na zile simai kuwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kama tutamuinua Mungu hatatutetea. Nakumbuka wakati Musa walikuwa na tatizo kama hili, kukatokea nyoka wenye sumu mbaya jangwani. Na maandiko inasema ya kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya manunguniko yao, ilikuwa ni kwa sababu ya malalamiko yao. Maana Mungu anataka watu wanatembea kwa imani. Na maandiko inasema ya kwamba katika lile jangwa kukaachiliwa, yani tauni la nyoka, nyoka wakaumauma watu na wengi wakava. Na wakati Musa alimgeukia Mungu, alimwambia Mungu, tazama watu uliowatoa nchi ya Misri unawaangamizia jangwani, mataifa watasema jambo gani? Na ndipo maandiko inasema Mungu akanena na Musa, akamwambia itengeneze nyoka ya shaba huko jangwani na ukainue juu sana, ya kwamba yeyote atakaye itazama huyo atapata kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na katika nyakati za wakati mgumu ambao ndugu wao walikuwa wameumia, wengi walikufa, kuna watu walijifanya kichwa ngumu, wakasema hata tuangalie, wacha hata kama nikufa tuve, walikufa. Lakini wale walichukua imani, wakamtazama huyo nyoka wa shaba, maandiko inasema walipona. Na hapo ndipo Bwana Yesu alipokuwa, wakati Yesu alizaliwa akaje kuokoa ulimwengu, ndipo Yohana kanena mambo haya katika kitabu cha John chapter 3 verse 16, akasema for God so loved the world he gave his only begotten son that whosoever believes in him should not perish but have an everlasting life. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karudia lile neno ambao Musa alifanya, na akasema kama vile nyoka, kama vile Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, hatuna budi kumuinua Kristo, na tutakapomuinua wengi watapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikiwa ndapilio wamefika mwisho, wakasema tuwe tayari kukaa na hii kitu,
Naye baba, watu wa mataifa yote wakuu, wafalme, watu wakubwa, wamesema tujivundishe tabia ya kukaa na injamu. Wapendwa, sio kujivundisha tabia, yeah, ni kumwangalia Yesu. Maana wanadamu wakishindwa, Jehova hajasema ameshindwa. Yesu hajasema ameshindwa. Wapendwa, tumwangalie yeye na atatushindania. Ujumbe wa Mungu siku ya leo unasema, the flood that killed the people saved Noah. Gharika iliyoangamiza watu wakati wa nyakati za Nuhu, the same same flood, hiyo ndio iliyokoa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kumbe katika ile kitu ambayo inakuteza, Mungu anaweza tengeneza njia ya kukuponyoa katika mambo yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana katika ile gharika iliyomwangamiza Nuhu, in the same same flood, Mungu aliokoa Nuhu. Sema amen. Amen. Ningetaka kusema ya kwamba tunavaa kusimama imara, tumuone Mungu ambaye anayetenda makubwa katikati yetu. Katika kitabu cha Isaiah 43 verses 1 and 2, tusomee kwa haraka sana. Mwenye anatusomea hakikisha ya kwamba atasoma faster. Okay. Isaiah mlango 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maandiko yanasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku, lakini sasa Bwana Mungu aliyekuuluku, ee Yakobo, ewe Yakobo, yeye aliyekuumba, yeye aliyekuumba, ee Israeli, ee Israeli, asema hivi, asema hivi, usiogope, usiogope, maana nimekukomboa, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, nimekuita kwa jina langu, wewe u wangu, wewe ni wangu. Upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito, na katika mito, haitakugharikisha, haitakugharikisha. Uendapo katika moto, upitapo katika moto, hutateketea, moto haitakuunguza. Wala mwali wa moto, wala mwali wa moto, hautakuunguza, hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Ndio, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema ya kwamba maandiko ya Mungu haidanganyi yanaponena. Bwana Mungu akanena na Yakobo na akamwambia, mimi ndio nilikuuruku. Kuuruku ni kumaanisha nilikuchagua katikati ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akasema ya kwamba mimi nilikuchagua ya kwamba uwe wangu, na akamwambia usiogope. Jambo moja adui anafanya kwa nyakati zetu ni kufanya mwanadamu anafika mahali ya kuogopa. Maana jambo linapotokea linaleta ovu, linaleta ovu mioyoni, linaleta ovu katika maisha. Hata wafanyabiashara wanaogopa, watu wenye mashuhuri wanaogopa, kila mtu anafika mahali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa. Bwana akamwambia Yakobo, na it was a promise, akamwambia Yakobo, usiogope, mimi niliyokuchagua niko pamoja nawe, na nitakuongoza na nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Halafu akamwambia ya kwamba, na Yakobo, wewe utakapopita katika mito, mito haitakugharikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utakapopita katika mito, mito haitakugharikisha. Na utakapopita katika mioto, mioto haitakuunguza. Miali ya moto haitakuunguza. This was a prophecy ambao Bwana ananena na Yakobo, na akinena na Yakobo ananena na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. So akawaambia ya kwamba mtakapopitia hali ambao sio hali za kawaida, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Waliambiwa ya kwamba mito mikubwa iliyo na maji yanavuma haiwezi kuangamiza, wala mioto inaowaka, moto haitawaunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo rende, Mungu ameshafanya agano na maji, na akaiambia nyinyi maji, watoto wangu wakipita hakuna mwenye ataangamia, watoto wangu wakipenya hakuna mwenye ataumizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tunaona wakati walitoka kwa nchi ya Misri, Bwana aliwapenyesha katika bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu ilipowaona ilisimama imara kwa sababu ya prophecy ambayo Bwana alinena juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen.
Tunaona wakati wa Meshach, Shadrach na Abednego. Katika kitabu cha Daniel chapter 3 verse 16, maandiko inatuambia ya kwamba wana wa Mungu wa Yakobo, ambao ni Meshach, Shadrach na Abednego, hao walirushwa katika tanuru la moto. Na maandiko inasema mioto haikuwachoma, walitokea salama, maana kulikuwa na promise Mungu alinena kuhusu Yakobo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, kama kuna neno la unabii lilio neno juu ya maisha yako, lile neno ndio litakuokoa. Wengi watapitia hali zile wanapitia, lakini wewe utaokoka. Wengi watapitia mambo wanapitia, lakini wewe kwa sababu ya unabii ulio neno utatimia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Katika kitabu cha Isaiah 45 verses 1 inasema ni haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi. Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi. Masihi wake. Ambaye nimemshika kwa mkono wake. Ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitaregeza viuno vya wafalme. Ili kufungua milango mbele yake. Hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako. Na kupasawazisha mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande. Malango ya shaba. Na kukatakata. Mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Unaona neno la prophecy ambalo Bwana Mungu amenena na watu wake linasimama imara. Bwana kanena naye tena akasema, hili ndio neno amwambia Koreshi ambao ni masihi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Masihi wake ni kumaanisha mtu aliye mbora, aliyechaguliwa ashinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Bwana akasema ya kwamba nitapasawashisha mahali palipo parusa. Yaani mahali panaonekana milima na maponde, life inaonekana ups and down. Bwana ataijenga upya. Na akasema ya kwamba mimi Mungu wako nitavunja mapingo ya chuma na mapingo ya shaba, na nitakutolea hazina zilizowekwa gizani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo wa Mungu, baraka ambayo Bwana Mungu amenena juu yako lazima utazipata. Shida yetu tulio nayo ni kungiva, lakini neno la unabii lilio nenwa aliwezi pita bure. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana amesema ya kwamba atafungua hazina, atamuonyesha mahali kuna hazina zake zilizokuwa gizani, na ndipo atavunja mapingo ya chuma na ya shaba, na atamtolea hizo hazina. I declare this day. Yes. Na unabii Bwana alionena juu yako. Yes. Bwana kautimize. Yes. Kama hazina zako ziliwekwa wapi, Bwana akakufunulie. Amen. Bwana akakuonyeshe. Jehova Mungu akakumulikie. Maana kwa Mungu hakunanga jua na hakuna mwezi. Kwake kila wakati unabanana. Hakuna wakati mgumu na wakati kuna wakati rahisi. Mungu kwa nyakati zake zinabanana. Kile kinaleta utofauti ni neno la unabii lilio neno la juu yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. I say hallelujah. Amen. The flood that killed the people, it saved Noah. Ile kitu ambacho watu wengi wanapitia, wanakuama, wanaangamia, wanateseka, the same same praise, Bwana Mungu anakuokoa. Bwana kanena katika kitabu cha Isaiah 59 verses 19, hakasema nitanena na wafalme wa ng'ambo, nitanena na wafalme wa mbali, nitawafanya walipe maovu waliokufanyia, nitawafanya kuwalipisha mabaya waliokutendea. Ndipo akasema, when the devil shall come like a flood, the spirit of God will raise up the standard against, and the flood will never overwhelm you. And when the spirit of God, when the enemy comes like the flames of fire, the spirit of God will lift up the standard, and the flames of fire will not set you ablaze. Hallelujah. Amen. Bwana ni atanena. Shida mlio nayo ni kutomwangalia Mungu wenu. Shida mlio nayo ni kutomtumainia yeye. Yeye ndiye ananena na situation. Tunaona katika kitabu cha Jona chapter 2 na mstari wake wa 9. Wakati Jona aliamua ya kwamba yeye ndiye amekosea, na akatupwa ndani ya bahari, na alienda akameswa na samaki mkubwa. Na samaki alipomeza,
Baali. Kule kuna vitu wa makaburini ya Baali. Hakaingia kule kuzimu kwa Baali. Maandiko inasema ya kwamba, lakini wakati Yona akiwa ndani ya kuzimu kwa Baali, hali maandiko inasema ya kwamba alijirudia uovu wake na akaungama akasema, Bwana, ni mimi nilikosea, ni mimi nilitenda uovu. Naomba unisamehe, maana mimi Mungu nitasimama mbele yako tena na kukuabudu. Nitasimama mbele yako tena na kusifu. Maandiko inasema Mungu alinena na yule samaki. Haleluya. There is no situation on the face of the earth that has no here that cannot hear the Lord. Kila situation kwa maisha yako, kila hali unayopitia ina masikio. Na ikiamulishwa na mtu amepepa maono, hiyo hali inaweza kubali. Hata hiyo biashara yako unaineneanga kila asubuhi, ni kujaribu tu. Tumeenda pale kukarisha, unaweza kuitamkia neno nzuri na ikakubaliana na wewe. Praise the Lord. Amen. Bwana Mungu alinena na Baali, hakanena na samaki. Hakamwambia samaki, kila umemeza akiwezi sagika, enda umutapike pwani ya Ninawi hakatimize makusudi yangu. Na samaki hakuwa na lingine, alisikia sauti ya Mungu na kaenda kamutapika yani Yona kule Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka kusema wapendwa, hizi hali zinakukalia ni kwa sababu umekataa kuongea ile lugha Mungu anaongea. Mungu akiongea utashinda, wanasema basi unaona kama kuna mahali tutafika. Mungu akisema ya kwamba wewe utafanikiwa, unasema basi hai sio miaka hii na sio kesho. Sasa maneno unayonena yanakungisa advantage kwa kile Bwana Mungu amenena. Lakini kila hali usikia sauti ya Mungu. Amen. Isikia sauti ya Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Katika kitabu cha Exodus chapter 14, verses 15 mpaka 22, maandiko inatuonyesha kwamba wakati wana wa Israel walikuwa wanavuka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maandiko inatuambia ya kwamba yani Mungu alimpa geographical boundaries. Yani imagine katika mapu yote ile imejengwa ya dunia na ya Afrika, hakuna mahali kulionekana Red Sea kuna njia. Lakini wakati Mungu aliamua to save his people, God fought the geographical boundaries, the historical boundaries, na katengeneza njia kwa sababu ya watu wake. Hakujarishi watu wa kwenu wanaita mambo haya namna gani, lakini all the injustice ambao zilitendewa maisha yako, ambao zilitendewa kizazi chako, God is in a possession ya kuchange your history. Amen. Sema amina. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana anaweza badilisha mipaka ya kijiografia. Kwa hivyo wakati bahari ya Shamu imesimama bali, kumbe kuna njia ndani. Na Mungu alifanya mipaka ya kijiografia ikapata kuvunjwa na Mungu kupitia muujiza. Maana alitengeneza njia kwa bahari ya Shamu. Kwa nini Mungu alitengeneza njia katika bahari ya Shamu wapite? Na palikuwa na short way wangepitia. Maana walitumika miaka 430 na walikuwa misused. Walitumiwa vibaya na adui. Lazima Mungu angewalipa. Mungu aliwalipa mshahara wa miaka 430 kwa siku moja adui akaingiwa na wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu aliwapitisha kwa bahari ya Shamu? Maana katika the second world war kuna vita ile ilipiganwa na merikabu zilizokuwa zinabeba gold from Africa, zingine zililipuliwa zikaanguka Red Sea, na dhahabu zilikuwa zimeanguka kwa Red Sea. Kwa nini Mungu alikausha Red Sea? Ni kwa sababu alitaka watu wake hawalipe mshahara. Walipita katika Red Sea wakiokota gold, wakiokota vitu vya dhamana. Nataka kusema hiyo hali unaona ni mbaya. Mungu anataka kui work out for good. Amen. Because you love him. Amen. Mungu anataka kui work out for good. Niposa maisha yako yakabadilishwe. Haleluya. You should not cause any situation. Yes. Usilaani kila hali unaiona. Kuna zingine Bwana anazileta hali ndiposa atengeneze maisha yako. Amen. Kuna kitu kinavanywa honore to advantage your life na to make you go to another next life. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Bwana kafungua njia wakapenya. Katika kitabu cha Joshua chapter 3 verses 11 to 16 tunaona ya kwamba bahari, yani mto wa Yordani, ulikuwa unajaa unavulika wakati wa mvua.
na hakuna mtu aliruhusiwa kupita. Na wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kuingia kwa ahadi, walikutana na Jordani ambayo ilikuwa imesimama, because Jordan imepakana na jangwa. Huko ni jangwa ya Palestine na pande nyingine ni Israel, kule nchi yenye maziwa na asali. Wakiwa huku hawawezi kuvuka pande ile, maana Jordan is a big river, na wakati imeoverflow nobody could cross. Na Mungu alifanya wavuke wakati kulikuwa mvua, wakati mafuriko ni makubwa. Na Mungu alifanya nini? Ule mtu wa Yordani, Mungu alitengeneza njia, maji yalisimama mlima mkubwa on the east, na mambo yale yalikuwa yameteremka yaliteremka mpaka baharini, lakini wana wa Israel walipita katika nchi kavu. Amen. Walipobeba sanduku la agano, walipolibeba sanduku la agano, mambo yao ilienda tofauti. Umebeba sanduku la agano. Sanduku la agano ni nani? Sanduku la agano ni Jesus Christ. Yeye ndiye anatenda mambo makubwa. Miujiza yote sanduku la agano lilitenda in the Old Testament. Ili wa Kristo Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umembeba Yesu, hatafanya mapito yako yawe salama. Hatafanya mambo yako yaende vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema haleluya. Amen. Naomba tukasomewe Genesis chapter 7:13-18. Hallelujah, kwa haraka. Genesis. Siku ile Nuhu akaingia katika safina. Ndio. Yeye na Shemu na Hamu na Yafethi. Ndio. Wana wa Nuhu. Na mkewe Nuhu. Ndio. Na wake watatu wa wanawe pamoja nawe. Wao na kila mnyama wa mwitu wa jinsi yake. Na kila mnyama wa kufungwa kwa jinsi yake. Ndio. Na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Na jinsi kwa jinsi yake. Na kirukacho kwa jinsi yake. Kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu. Wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi. Ndio. Ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke. Na kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu, Bwana akamfungua akamfungia. 17. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40. Nayo maji yakazidi yakaeleza safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inatuambia wakati wa Nuhu, nimesema, yani the flood that killed the people saved Noah. Imagine, ile gharika tu iliyoachiliwa na Mungu iwe watu walioasi ndio iliokoa Nuhu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maandiko inasema ya kwamba wanyama waliletwa vile umesikia, wawili kwa wawili, ya kiume na ya kike. Mwanadamu akapandwa pale, wa kiume na wa kike. Maandiko inasema ya kwamba na mvua ikaanza kunyesha, mafuriko yakanja, yakanjaa juu ya inji. Na maandiko inasema kwa vile mafuriko yalizidi kuongezeka, nayo safina ya Nuhu, it was drifting upon the surface of water. Kwa hivyo vile maji yalizidi kuongezeka, yalifanya safina ya Nuhu ikaelea juu ya maji. Nataka kusema ya kwamba yale maji yametumwa, ambao unabii ulinenwa na Isaia, akasema wapitie hapo kwa maji mengi, maji haitawagharikisha. This time waliona muujiza wa Mungu. Walipotengeneza Noa, alipotengeneza safina, alipaka rami katika mianya ya kwamba maji haingeingia ndani. Kwa hivyo iliwezesha ile safina katika kuelea juu ya maji. Nataka kutangaza in the name of Jesus. Whichever the situation unapitia, utaelea juu ya shida zao. Utaelea juu ya mipango yao. You drift upon the surface of tribulation. You drift upon the surface of trouble. You drift upon the surface of sickness. Wewe hata kama kola itapita, you drift upon it. Amen. Shata mama. Amen. I believe you know what I'm saying. Nasema hata kama ni corona, wewe utakuwa unaogelea juu ya viwango vyake. Haiwezi kukupata. As the ark of Noah drifted upon
of water. So you drift upon the problems. Yes. It will never submerge you. It will never overwhelm you. Yes. Mana Jehovah Mungu ako upande wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mana wamjue Danieli akasema mlango wake wa 11 hata mstari wa 32. Hakasema wale wamjua Mungu wao watakuwa ondani na watatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni yule mtu aliyetajwa katika Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 24. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Haleluya. Ya kwamba hata wakati gharika zilikuja, wakati pepo zilivuma na mvua zikanyesha, zikapiga nyumba ile, haingetingizika kwa maana tumejengwa juu ya msingi ulio imara. Sema nimejengwa juu ya msingi ulio imara. We cannot be shaken. We are like the house that was planted upon the rock. The storm came, the rain fell, and the wind blew, and it could not pull down the house because it was planted on a firm foundation. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema nimejengwa juu ya mwamba. Nimejengwa juu ya mwamba. Hallelujah. Na huyo mwamba ni Kristo. Na huyo mwamba ni Kristo. Amen. Amen. You cannot be shaken. Hey, hallelujah. Amen. Wewe huwezi singizwa na vitu vyote. Maana wewe unamjua Mungu wako. Na Mungu wako ako upande wako. Anatenda makubwa na anadhibitisha mauzia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka kusema ya kwamba ile mota ama hiyo rami iliyopakwa katika Sabina iliakilisha nini? Iliakilisha Roho Mtakatifu. Wakati umetembea na Yesu akiwa the ark na Roho Mtakatifu yako ndani yako, you protect you from every danger. Amen. Ndipo unavaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Utembee naye hakapate kukusaidia na kukuinua viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasema haleluya. Amen. Ile vitu ambavyo kwa watu wengi wanaona inawadisadvantage, how to you, kwako wewe itakuwa inafanya kazi kwa wema. Ndipo Paulo alisema katika kila jambo mambo yote yanafanya kazi kwa wema kwa wale wananipenda. Kwa wale wananipenda, wale wanampenda Mungu, everything working for good because of them. Amen. Shida yenu ni kwa nini? Sijui kama mnampenda Mungu ama mnampenda na mdomo. Mwana akasema siku moja, watu hawa unipenda na midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kama unampenda Mungu sawa sawa, anasema ya kwamba all things, not even minus anything, all things working for good because of them that loves you. Amen. Unajua wakati sasa unalia, unajua kuna mtu atasimama hapa hata usiunda ushangae. Kasema hii corona ni kama ilikuwa imeletwa kwa sababu yangu. Maana mimi nimetengeneza utajiri, nimejaza magari. Niwaambie kila kitu kinafanyika kwa wema. Amen. Wajana kuangalia the negativity of a issue. Angalia the other advantage part of it. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kanisa wameangalishwa pande moja tu. Wanaangalianga ile yani ubaya huko, wakineno wanaenda ubaya, lakini hawaoni the advantage hapo ile upande wao. Amen. Kuna mtu nakwambia kaa hapo, tukimaliza hii season utasema hey, hiyo ni kama ilikuwa imeandaliwa ikiwa silaha yangu ya kuniinua. Amen. Why? Because wao walichukua hiyo kitu kwa uzuri, kwa wema kwa maisha yao. Amen. Ikiwa wewe sio muovu na sisi tunapigana na Mungu, and you are not wicked, mnaulizana nini na corona? Mnaulizana nini na hayo? Wezi ufanye kile ambao Bwana anataka ufanye, Mungu akuinue viwango. Amina. The same water that flooded and killed people. Amen. The same water delivered Noah. Amen. Upande ule mwingine watu wanasema tunakufa. Lakini upande ule mwingine Noah anasema nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Anapendeza. Yani Noah anamuona Mungu pande nyingine, lakini pande ile nyingine watu wanaangamia. There is another side. Amen. Ndio kwa sababu kuna another side. There is another side. Amen. Amen. Kila kitu unakiona saa hii, there is another side. Amen. Saa hii unakuta kuna watu wanakaa mahali wakifanya masengenyo. Hata saa hii kama hii unakaa hivi, mnaenda mnakaa mahali mnaanza kuchengenya wachungaji. What is wrong with you? Take things for your good. Wana kushindwa kipoteza wakati wako, utaongea juu yangu, lakini kesho utanikuta ina another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana unaniongea sana mpaka Mungu anasema, kwani huyo mtu ni wa namna gani? Huyo anaongelewa hivyo. Anasema ni top surprise, unakuta nimeongezewa kibaraka. Maana wewe mwenyewe unanipeleka vizuri kwake. Ukifikia unaniharibu.
Ndiyo nikawambia mutaacha kunena watu. Wala watu mbaya nena mujai yona wako mbele yenu. They are above you. Na unakaa vikao vya bure. There is another sign. Instead of wasting your time katika vyumba vya masengenyo, katika vikao vya maneno visivyo na maana, do another thing that is beneficial. Henda ufanye kitu kingine kitakuletea faida. Watu wengi wamekuwa miaka yote utakao kilia kwa sababu umekataa kuelewa everything work for good to them that loves God. Amen. Kama unapenda Mungu achana na vitu vya watu. Niliwaambia at the beginning of the year. Kama umekuwa na friend, unakuwa na rafiki miaka 10, miaka 6, miaka 5 na uonaji tofauti ile analeta kwa maisha yako, break that relationship. Vunja hiyo urafiki, tafuta rafiki mwingine. Anaweza kukuonyesha kitu, unaweza jenga maisha yako na unaweza bariki Mungu kwa sababu ya vile amekubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo inapaka tafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Unaweza kuona mtu ako na friend. Friend yuo wake kila wakati. Ukitaka kuattempt kitu akwambia na ukifail. Sasa mtu kama huyo mnatembea naye kufanya nini? Usimwache uko kando because there is another side. On the other side kuna mtu mwingine anakungoja, muunganishe mikono pamoja, anakuambia dada, naona ukitafuta ngiri 10, nami 10, tuweke pamoja, tunaweza fanya biashara, na baada ya miezi mitatu tutakuwa tumeinuka. Go to that person. Kwenda kushindana na mtu kila wakati anakutafuta ni kwa nyumba yako, mkalie maneno chini. Unabadilisha kosho ni sabiti bure. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amen. Unakuta kosho ningekaa pale muda mrefu sana ya ile kiti. Lakini kila siku mtu anakaa uzito mnaendelea kupeleka kosho ni chini na hata huna msaada. Time has come. Yes. Do what is beneficial. Amen. Fanya kile kinafaa. Yaani kitafaa maishani mwako. Mimi huanga na dhamini sana. Mtu unamkuta pale kama dada yetu pale ana kioski yake anauza mandazi, anauzia watu na kudhamini sana. Kwa sababu najua you are doing something that is building our Kenya. Amen. Lakini I hate people. Mimi sikia mbona lakini nachukia mtu. Unamkuta kila mahali kila wakati. Unakaa ni kama sisimizwa na kuatana. Unaenda tu mahali tu unakaa. Mko wazima. Jana uliuliza watu ni wazima, leo unauliza ni wazima. Kwani unaona wazi wazima? Time has come. Yes. Do what is beneficial. Amen. Hallelujah. Amen. Na ukikaa pale unakaa miaka mingi, unakaa pale unasema unajua nini? Pasta siku hizi hata hana shughuli na sisi. Pasta saa hii ana shughuli na wale watu wanaona ni kama wanafanya vizuri. Yes, because hakuna mtu anachukia kutuendelea mbele. Hata hii kanisa tumechoka na mapati, tungetaka kujenga ya mawe. Tutajenga ya mawe na wewe uko unakaa vikao visio na maana. Tutajenga na wale watu ambao wamejijenga katika uchumi wao na wameguzwa na Mungu wajenge nyumba ya Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. There is always another sign. Ya lile jambo unalifanya. Wapendwa, nataka kukuambia ukweli. Nataka kukuambia ukweli leo. Ikiwa umekaa hapa miaka 6, miaka 7, hata degree inasomeangwa miaka mingi sana ni miaka 6. Na ni profesa unapata ile yani ikiwa ya divinity inaitangwa degree ya divinity ya profesa. Sijui ni degree gani unataka kupata after 7 years. Na hakuna kitu unafanya. You do nothing. Wakati umefika, rise up to the occasion. Anza kufanya vitu, anza kuchukua hatua, kufanyishe kazi lile neno umepata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hey, haleluya. Amen. Fanyisha kazi neno lile umelipata. Nitumie kwa kutenda makubwa na nitaponya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika kitabu cha 2 Samuel chapter 6. Tusome moja mpaka 5 alafu ruke 9 mpaka 15. Waraka. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli wale 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye. Ndio. Mpaka baada wa Yuda, ili kulipandisha
kutoka huko sanduku la Mungu ililoitwa kwa jina. Naam, jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya wakalitoa katika nyumba ya binadamu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Ahinadabu wakaliendesha gari, lile gari jipya wakalitoa katika nyumba ya binadamu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yake na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Tisa, naye Daudi akamuogopa Bwana siku ile akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed Edomu Mgiti. 11, sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambariki Obed Edomu na nyumba yake yote. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na obia there is always another side. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe unaonanga yani kushindwa, there is always another side. You can see victory. There is always another side. Wewe unaonanga watu ni kama wanajiringa, wanalinga, wanajivuna. There is always another side. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi sanduku la agano lilikuwa limechukuliwa na Wafilisti. Na Daudi akaamua anataka kulileta lile sanduku la utukufu wa Bwana kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na maandiko inasema wakajiandaa watu wengi walilete lile sanduku. Wakaandaa kwaya zitakazoimba. Na walipoenda wakalitoa wakalileta. Maandiko inasema ya kwamba Daudi pamoja na hata watu wengine waliendea hilo sanduku, hawakuwa wamejitakaza kabisa. Maana walipoliendea kuna jamaa anaitwa Uza. Uza ni wale watu wa wajitakazani. Ni watu wanaongea mambo ya watu na wasaviki midomo yao. Maandiko inasema ya kwamba wakati sanduku linapekwa, ng'ombe wakajikua waliokuwa wamevuta lile sanduku. Likataka kuanguka chini. Uza akaliguza. Nguvu ya ile sanduku ilimgonga Uza akafa. Daudi akaliogopa sanduku la agano sana. Yeye akakumbuka ni mtu wa mipango ya kando. Ameua Uria juzi, amechukua Bathsheba. Anafanya hivi hivi vitu vyote anafanya. Hakaona sasa kama Uza ameangushwa hivyo, hii sanduku litaletwa kwangu namna gani? Daudi akalikataa. Lakini pande ile nyingine, there is always the another side. Amen. Kuna jamaa amekaa kijitenga, amekaa kijitakaza, amejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maisha yake yote amejipeana kwa Mungu. He has devoted himself to serve the living God. Anaitwa Obed Edomu. Na Obed Edomu, maandiko inasema ya kwamba akasema, nipaeni hiyo sanduku niende nikae kwangu. Na alipolichukua, maandiko inasema baada ya miezi mitatu Daudi akaanza kusikia sifa ya kwamba kutoka Obed Edomu alichukua lile sanduku, maisha yake imebarikiwa, amejaziwa vyote na Mungu, amenoneshwa na mazuri, maana Obed Edomu alijitakaza. Nataka kusema wakati akina Uza wanauawa, wakati akina Daudi wanalikataa, kuna Edomu anajitakaza. Amen. Kuna Edomu anajiandaa akapokea neema iliyokuja na lile sanduku. Amen. Na maisha yake Edomu yakabarikiwa mpaka Daudi akamuonea wivu. Sema amina. Amen. Wivu haujaanza jana. Basi alikuwa na opportunity ya kwenda nao, si alikataa? Lakini mwenye alilipepa lilibariki maisha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka kusema there is always another side. Amen. Na mafuriko yaliyoua watu hapo ilikuwa ni punishment ya waovu. Kwa upande wa Nuhu, Nuhu ilikuinua juu. Amen. Sanduku lililokataliwa la agano lililokuwa limebeba utukufu wa Mungu na baraka, Daudi akalikataa lilipoua Uza.
Na Musa alikuwa Mungu wa kujitanganya ya kujichanganya. Maandiko inasema alipochukua upenge domo, maisha yake yalifanikiwa. Nataka kusema ya kwamba lazima tukae kulingana na mpango wa Mungu. Wacha kukaa watu waku, yani wa kusemesema na semana maneno yasiyo na maana. Tafuta Mungu utembee naye. Tafuta Mungu awe upande wako. Maana ndipo hata ndio ikiwa Bwana Mungu hapo upande wako, nani atakayeinuka kinyume na wewe? If God is on your side, then who can be against you? Amen. Tumeona katika maandiko watu waliochukua nafasi wakampatia Mungu another step, akafanya mambo makubwa kwake. Nataka kusema watu hao walibarikiwa, watu hao waliinuliwa, watu hao maisha yao yalipokeshwa baraka, waliona ushindi wa Mungu, waliona mazuri ya Mungu. Na hata siku ya leo I declare situation ambayo simeremea watu, watu wanasiogopa kwako, it will work out for good. Amen. Because you love God. Amen. It will work out for good. Maana Bwana Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Unapopenda Mungu, Mungu atatenda. Naona akina Petero waliotupwa katika jela za ndani, lakini Bwana Mungu kwa sababu alisimama kwa utakatifu, Mungu alituma malaika wakaenda wakavungua jela za ndani na Petero akatolewa ndani. Nataka kusema that God is a real God. Amen. Wakati wengine wanawekwa kule, wanakatwa vichwa, lakini Petero malaika wa Mungu anatumwa, anamwamusha, anamtoa katika jela ya ndani, anavita lango la kwanza, la pili na la tatu mpaka the main gate, anapitishwa na malaika. Nasema kuanzia leo biashara yako iwe na ministries of angels. Amen. Wanao market your business. Amen. Wanaofanya biashara yako ipone. Katika maishani mwako ukawe na malaika wa Bwana wanaotumika kwa kupigana vita vyako. Alisema katika kitabu cha Exodus chapter 23 verse 20, anasema nitatuma huyo malaika atakayeenda mbele zenu. Huyo malaika atakuwa adui kwa adui zenu, na atakuwa mtezi kwa wale watesao, na muangalie msimutie kisirani, maana atakuwa radhi nanyi. Ule ametumwa mbele yenu, ule ametumwa kule mbele yenu, ametumwa akafanye njia. Hakuna mlima utasimama mbele yake. You flatten the mountain, you fill the valleys. Hallelujah. Maponi atajazwa mbele yenu. Yeah. Na mtamwona kwa njia matendo. Amen. Simama mbele za Bwana. Shalaba hando la babu. Rehende bahando la. Raha babu shalaba hando la babu. Ingia mbele za Bwana sasa. Nena naye sasa. Mwambie Bwana unataka upeleko on the other side. Usikae katika mtu wa kulemewa. Na kukaa viwango vile ambavyo visio vya watu wa Mungu. Kuna watu Mungu anataka kuinua. Kuna watu Mungu anataka kuponya. Kuna watu Mungu anataka kuinua. Kuna watu Mungu anataka kubariki. Kuna watu Mungu anataka kuinua. Uramashatara babababa. Rimazoka baganda rababozae. Yes, my God, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, kuna kitu Mungu anafanya katika maishani mwenu. Kuna kitu Mungu anafanya katika maishani mwenu. Katika jina la Yesu, mambo yaliyokuwa vikwazo na mateso na mahangaiko, the Spirit of God is lifting up the standard. You are going to overcome the situation. You are going to overcome the tempest of life. You are going to stand the situation, the season that are fighting you. You are going to prevail over the season. Kama vile Bwana alinena na yule samaki aliyemeza Yona, Mungu ananena leo na situation zako. Mungu ananena na hiyo biashara ambayo haileti faida. Mungu ananena na hiyo biashara ambayo haileti faida. Mungu ananena na watoto ambao wanavurugika. Mungu ananena na hiyo ndoa ambayo imejaa vikwazo. Mungu ananena na hiyo hali ambayo inakufanya ukate tamaa. Shababababa, pokea nguvu hiyo hiyo. Natangaza kwa Bwana, ikaingia ndani yako sasa. Hiyo hiyo nguvu inaingia. Wao tu wamesimama mahali ulipo. Oh, nguvu ya Bwana inaingia. Hiyo inaingia ndani yako na inaingia. Inaingia ndani yako sasa. Vitu vilikuwa vinasuidia. Maisha yako usiona Mungu katika hiyo biashara. Leo Bwana anatenda. Leo Bwana anatenda. Leo Jehova anatenda. Now. Now in the name of Jesus, let the power of God, let the power of the Holy Ghost, let the power of the Holy Ghost, let the power of the Holy Ghost, let the power of the Holy Ghost reign over your life. Chochote umetamani miaka yote umekuwa umenyang'anywa, chochote umetamani kuona all the time, lakini
nini kinaepushwa na wewe leo unakipokea ninaachilia kwako sasa receive it now receive it now ile gharika iliyoua watu ndio iliyokuwa duni namulisha kwa jina la Yesu hiyo ndoa haitayumbayumba tena nimetuma malaika wa Bwana akaingia mpaka mahali Bwanako yuko na hiyo roho inamtawanya na kumkatisha tamaa ikavujika na kusambaratika na Bwana wa majeshi akapate kudhibitisha neema na nguvu na kibali cha Bwana kikaonekane kwa njia ya matendo ninaachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako uliyo mgonjwa unapona yes yes naachilia afya I declare the healing I declare the healing I declare the healing to your body. Moyo wako umetikizwa na mambo yaliyoko dunia hii. Lakini sasa moyo wako unapona. Moyo wako unapona. Na Jehova anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Baba naomba ukadhibitishe wema wako na nguvu yako. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu tuomba na hata nakushukuru. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wewe ni mtu mwingine. Amen. You are a different person. Amen. Na uko on the other side. Amen. Hautaangaishwa. Hautazimwa. Tumaini lako halitakatiliwa mbali. Amen. Wanaosema wacha tuone ameakuve ndipo legacy yake ipotee. You are not going to die. Amen. Wala wanasema wacha virisike legacy yake ishe. Nasema hautavirisika. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu atakulinda. Na maisha yako yatakuwa salama. Amen. Kwa jina la Yesu, Bwana Mungu awajibu na watetee. Amen. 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 Shalom. Shalom. Amen. Amen.